Unajua, mtu asikudanganye, hakuna kitu kizuri mdunia kama kukua huru. Kukua huru ya kusema, utasafiri kwenye unataka, utakula kwenye unataka, utavaa gisi unavyojisikia, unaishi maisha yako vizuri sana. Hata ukiumwa, unajua, dawa utaipata kiulaini tu hivyo hivyo. Sasa, leo tunataka kuzungumzia vitu vitatu. Tunataka kuzungumzia vitu vitatu ama kazi tatu ambazo unaweza kufanya ili upate kutajirika haraka sana, upate pesa nzuri. Kwanza karibu katika channel yetu ya Nitunda, mimi naitwa Wanyasa. Katika channel yetu tunazungumza kisa kwanza biashara na mtaji mdogo, kisa kununua mzigo yani China tukakusafisha moja kwa moja hadi Afrika. Ukiwa na mtaji mdogo kwa yani na $5, ukiwa na $20, yote inawezekana kukununulia kitu jikutane paka Afrika. Kuna biashara inakulomba $50, $5 unaanza biashara yako. Kuna biashara inakulomba $100, $100. Unanunua kitu shine kinakutana paka Afrika popote kwenye unaweza kuwa huko. Sasa kama kisa nakwambia hapa mwanzo kuwa huru ni kitu ya muhimu sana. Asa nani kama kene kuzungumzie kazi tatu zenye unaweza kufanya ili upate kuwa huru katika maisha yako. Tena kaa fasi moya, chukua kikombe cha maji, kama ni kahawa kama nini, sikiliza hii video paka kumwisho. Sana sana ile ya mwisho ile nitakufanya makini tatu ipoe boom, maisha ipate kubadilika mbio mbio. Cha kwanza, biashara Pampex ni biashara nzuri sana. Pampex ni biashara ambayo inatoka kwa haraka sana kwa sababu kila siku watu wanazaliwa. Kila siku watu wadogo huwa wanazaliwa. Na watoto wakizaliwa kwa siku moja anakutana make hatumii chini ya Pampex tatu ini unaona kwa siku moja. Sasa Pampex mtama nake ni mtu mbovu anatembea tembea sana. Hata ukiangalia ngambo yako pembeni mtu kwenye huko utakutana je kuna watoto wadogo wadogo wengi. Wale watoto wote, amini usipoamini, wengi wao hata pasenti 70 ama 80 ama naweza kusema 70-80% ya watoto wote walivala Pampex. Na hizo Pampex mtama maana yake ni vitu vinaweza kuingizia pesa nyingi sana kama ukifanya biashara. Ili uanze biashara inabidi yani utafute kwanza izini, tafute factory China ambayo itakupatia hizo Pampex kwa bei nzuri sana ili na upate kuuzisha huku upate kufaidika na upate kujijengea jina. Unaona? Na ukitaka kupata hizo kampuni hizo inabidi utafute kitu kinaitwa Canton Fair. Canton Fair ni kitu ambacho kinafanyika China kila mwezi wa 4 na mwezi wa 9. Mara mingi mwezi wa 4 na mwezi wa 9. Sasa unakutana kama maana yake huwa maana yake wanauza Pampex. Kuna kampuni nyingi sana za kweli. Njoo unakutana kuna wengine wanataka kutafutia Mwalibaba. Mwalibaba unakutana wengi sana ni wa commissionaire, ni wa broker, ni watu ambao wanatafuta pesa. Wengi wao ili upate kampuni nzuri ni vigumu sana. Ni vigumu sana utafanya hivi. Sasa sio jambo rahisi kupata watu waaminifu kwenye Alibaba. Sasa inakuwa vizuri sana ufike China mu Canton Fair. Ama kama kuna mtu wako mko kule China unaweza ukanani ukaongea naye ukamwambia mimi nataka nijue bei ya Mapampex utafutia izine pindi Canton Fair itaanza. Sasa hapo unakutana maji kuna factory nyingi unauliza bei wanakupatia bei hiki wanakuambia hadi kusafirisha Afrika na kulomba pesa ngapi ukinunua quantity fulani watakupatia kwa bei fulani unaona. Ukipiga mahesabu utajikutana utafaidika tu. Utafaidika. Sasa mwanzo unazuka anza maji kutembea wake na jina zenye watakupatia wa China. Ndio utaona wenyewe yani tariwa na majina zao. Unaona? Sasa unaona kuna warangulia unauzisha Afrika. Kuna warangulia unauzisha Afrika. Ni biashara ambayo ni nzuri ambayo sio leo itaisha au mwaka kesho. Kila siku watu wanazaliwa na kila siku idadi ya watumia Pampex inaendelea kuongezeka, inaendelea kuongezeka. Sasa Pampex ni biashara nzuri ya kuanza kwa wewe ambao unataka kuanza kujijengea jina ili kwa miaka ya mbele upate kuwa huru. Unajua kuna watu ambao wanaogopa kuwa tajiri. Kuna watu ambao wanaogopa kuwa tajiri wanakuambia nikishakuwa tajiri sitaona ufalme wa mbingu. Unaona ni vigumu sana ngamia kupita kwenye tindo la shindano. Biblia inasema msijibandebane hapo. Biblia inazungumzia mengi sana. Kukua tajiri kitu cha muhimu sana. Ukikuwa tajiri hata wandugu zako wazo wa kwanza wakikuona tu wanacheka wanafurahi. Ukikuwa tajiri unakutana na wanawake wanyawana makazi unawasaidia makazi unakuwa na maisha bora unaona kijijini kwenu yani kinaendelea kwa sababu wewe umepata kutajirika. Sasa utajiri kitu cha muhimu sana. Wagonjwa utawasaidia. Sasa usiogope kuwa tajiri. Hapana kuogopa tajirika. Kazi nyingine ya pili ni accessories za viti. Ndiyo. Accessories ya viti ni vitu ambavyo vinatembea sana. Kwa sababu kila siku watu wao wananunua viti. Kuna mwenye ananunua viti anatafuta kuoa, kuna mwenye ananunua viti ya ofisi, kuna mwenye ananunua yani kila siku watu watakuwa wananunua viti. Sasa ni biashara ambayo na yenyewe inaweza kuanza na mtaji mdogo. Pengine unaweza kuanza na mtaji chini ya $100 ama $100 unaweza kuanza biashara ya kununua accessories za viti. Ni vitu ambavyo vinahitajika sana kwa wafundi wetu wa Afrika. Kwa sababu nakutana kuna wenye wanavileta lakini wao nakutana wanavileta wanachagua kwa sababu wenyewe wanauza vitu vingi sana. Sasa hawana ule muda wa kuchagua vitu vizuri vyenye watu wanahitaji huku Mwafrika. Sasa kama unataka upate pesa anza na hiyo vitu ya accessory ya viti.
YouTube unauzwa dola kidogo, unaweza kupata PC moja ni 0.0, unanunua kitu kimoja 0. unapata dola moja, dola mbili. Sasa ukianza na dola 100, mimi najua utakuwa yani umeanza biashara nzuri. Pole pole tunao wanakujua, ndio unauzisha hivyo, akitafuta kitu kizuri kutoka kwako, accessory ya kiti, bara kutafuta wewe. Pole pole tunao unapanda, itachukua miaka, mwaka mmoja, miaka mbili. Pengine utafuna badilisho, unasema gisi niko na ushaima ya accessory, unafuna ongezea, unaanza kununua na call, mwe biashara yako ya accessory unaongezea na call. Wakihitaji call kutia mwiti, wanakutafuta ni wewe, unakuwa wasaidia, unaona, unakuwa wauzishia. Juu unakutana manake wajibu anabiuzisha vile, inabidi wafate kwenye wanatumikia. Unakutana ni wafundi wengi, inabidi alipe transport, amfuate ule kwenye, yani kama ni mvile kule ndo anunue vitu ya kazi. Ama inabidi atumane mtu aende kule kama ni wapi kwenda kununua vitu ya kazi. Sasa kama wewe unataka kuanza biashara hili, inabidi yani watu kwanza wewe unawatafuta kwenye bako. Wao wafundi unawaonesha wana. Mimi nitakuletea hii kitu kwa bei fulani. Ukihitaji tu nianzie kwenye WhatsApp na kia nakuletea delivery. Unaona? Sasa ukifanya hiyo delivery yani unakuwa unawapelekea, wakihitaji unawapelekea. Utajikutana ni umejenga jina miaka fulani, unajikutana ni anisho kwa mtu kabambi. Unajikutana maana yake umeanza na hizo accessory ndogo ndogo za dola 0.combien, unaona? Pole pole kwanza kwa fulani makol pole pole, yani tuza kwa fulani na vitambala ya viti, unaona? Juu make ndio vinabadilika. Miaka ndio inabadilika, miaka ya mbele watu hawezi kutana wanunua tena mabiti China mikuja Afrika. Watu wanaanza kutengeneza hapo mu Afrika. Unaona? Biti vizuri toka vinapatikana. Ni biashara ambayo unaweza kuanza hivi na mtaji mdogo wa chini ya dola 100 ukajianzia kazi yako ya accessory za viti. Kazi ya tatu ambayo ilikuwa ni ya Kenya, ni ya mwisho nilikwambia ni utulii. Kwanza kama ulikuwa subscribe, kama ulikuwa hujaandikisha katika channel yetu, jiandikishe, sambaza, share kabisa ili watu wote waone hii video. Inaweza kusaidia mtu fulani. Hiyo biashara ni biashara ya G. Ndio. Unajua biashara ya G mara nyingi tunaizungumzia, ni biashara ambayo inataka kuomba uanze maki na mtaji mdogo. Ni vitu vingi haungoeli kutumana nje. Sio paka utumane vitu nje, chini Tanzania ili uanze. Utaanza na matunda yapo hapo. Tena matunda ya kwanza nayo matunda mazuri ni marakucha. Anza na matunda ambayo yanaitwa marakucha. Nunua matunda yako bei chini sana katika hiyo nchi yako. Unaweza kwa huko. Ukue Kongo, ukue Burundi, ukue wapi, unaweza kuyanunua, unajikutana maana unaanza kujipatia pesa nyingi sana. Ni marakucha utanunua matunda, utachanga na maji. Kuchanga na maji, kitu kingine kutafuta ni upate pesa mingi sana. Hapana kuchanga. Kwa sababu kwa wengine utamaki wanatengeneza hiyo ji, lakini wanatia sukari. Unaona? Sasa wewe inabidi ukue tofauti na wengine ili upate kufanya kazi vizuri sana, bali ukue mark numero au namba 1 kwenye utakuwa umefungulia. Pale ya kuweka hiyo sukari, afadhali tia asali. Tia asali kwa sababu itakunywa na watu wote, Unajua kuna wagonjwa wa diabetes. Watu wa diabetes na wenyewe kuna sana utaona yake wako na hamu ya kunywa kitu cha sukari. Unaona? Wana hamu ya kunywa ji ya sukari. Sasa hiyo ji ya sukari utaitoa wapi? Ni vigumu sana jua ipate. Wataitafuta uzi ipate ji yenye haina sukari. Unaona? Sasa wewe fanya hiyo ji yako ya marakucha, wewe tia asali. Kwa sababu ya asali mtu wa diabetes anaweza akaitumia. Pia na wale wenye utamani yake hapendagi kitu cha sukari, anakuwa anaogopa sukari kwa sababu asija akaumwa pengine malaria ya kisukari baada ya mama yake, unaona? Na yenyewe maana yake anaweza kumwekea hiyo asali, ukamwambia unaandika pale vile ji 100% no sucre. Unaona? 100% pas de sucre, no sugar. Andika pale watu wasome no sugar. Wanakunywa tani kinawasaidia sana. Ni biashara ambayo inaweza ukaanza tu nyumbani kwako bila kusafiri. Wewe kwanza tu msoko unanunua vitu, unatengeneza ji pale, funga machupa. Piko machupa wa bei chini. Piko makopo wa bei chini. Funga, tafuta ka imprimante, imprime, andika pale ji fulani 100% sans sucre, weka pale. Tia pale, uanze kuuzisha pole pole. Mwanzo usiogope. Unaweza kuanza hata na chupa 12. Unapewa kwa supermarché na wapropose na ambaye wanamie kuna maji yangu kama kimko na kama tega mati hivi na hivi na hivi. Supermarché hizo ukatara atakuitikia. Kuna mazembule au botique au kwa masomo ya watoto, kwa masomo ya watoto kwenye utama, maana yake asubuhi wana lazima kunywa ji. Jo, kuna mara mingi wazazi wengine asubuhi hawana muda wa kupiga chai, unaona? Sasa utana maana yake wanaanza wakafanya hiyo ji na zikawasaidia ili baendelee kufanya vitu vyao vizuri sana kwa haraka. Sasa biashara ya ji ni biashara nzuri ambayo unaweza kuanza nayo. Unaweza kuanza nayo ili upate kufika mbali pole pole. Utaanza na mtaka kadhaa, pole pole tunapanda.
utajikutana miaka fulani tayari umeshakuwa tajiri. Nawaza yani umefurahia video yetu siku ya leo. Kama umeipenda, subscribe, jiandikishe, pia na upende, pia na usambaze watu wote waione. Tukutana kule juu.